Yes. Following the nomination of Honorable Hassan Ali Joho and Honorable Wycliffe Ambetsa Oparanya to the position of Cabinet Secretary for Mining and Blue Economy and Cooperatives and SMEs Development, respectively, we, the ODM Youth League of Nyanza and Western Region, stand united today to advocate for the elevation of Honorable Paul Simba Arati from his current position of Vice Chairperson of ODM, Orange Democratic Movement, to the esteemed role of Deputy Party Leader. Our call is rooted in a deep admiration of his qualities and the unparalleled leadership he has demonstrated with our beloved party. The reasons are as follows. One, youthfulness and charisma. Honorable Paul Simba Arati embodies the spirit of the youth. His energetic and dynamic approach resonates deeply with young Kenyans across the nation. His charisma is not only a personal trait, but a catalyst that has ignited a passion for political engagement among the youth. In a time when our country is in dire need of fresh and innovative ideas, Simba Arati stands out as a beacon of hope and a symbol of vibrant future we envision for ODM and Kenya at large. As seen in the Gen Z-led protests, there is urgency to include a youthful person to show the party's commitment to inclusion. Two, mobilization to power. One cannot overlook Honorable Simba Arati's exceptional ability to mobilize and galvanize support. His presence in the political arena has been marked by unmatched capacity to bring people together, regardless of their backgrounds. This is the kind of leadership that ODM needs to strengthen its base and expand its reach. His proven track record in Dagoret North and Kisii County to unite the people and inspire action is a testament to his potential to drive the party forward, especially as we gear up for the upcoming electoral cycles that demand clean-slated people. Loyalty and fidelity to the party. Loyalty is a rare and precious quality in politics, and Honorable Simba Arati has shown unwavering dedication to ODM. Through thick and thin, his commitment to the party's ideals and vision has never wavered. His steadfast loyalty and fidelity is crucial for maintaining the integrity and unity of ODM as we navigate the complex political landscape of our nation. His rise to the deputy party leader will serve as a testament to the party's recognition and reward of loyalty and dedication. Call to action. We urge the leadership of ODM, led by the Right Honorable His Excellency Raila Amolo Odinga, and all party members to consider the voices of the young professionals who represent the future of our party and our country. Elevating Honorable Simba Arati to the position of Deputy Party Leader will not only invigorate the party, but also send a clear message that ODM is committed to embracing the ideas, energy, and aspirations of the youth. Let us seize this moment to strengthen our party with the leaders who embody the values of youthfulness, charisma, mobilization power, and unwavering loyalty. Honorable Simba Arati is the right choice for deputy party leader, and we stand firmly behind him. Thank you for your attention and support in this pivotal moment for our party and our nation. Asante sana. End of presser. Thank you. You can also be thank you very much. My name is Hassan Jackton Ojwang Ogendo. I'm the host youth leader Kisumu County. I stand here in support of the statement read by my fellow colleague Abuajo and the other sub-county fellow youth leaders. In addition to that, I just want to thank Right Honorable Raila Amolo Odinga in advance for choosing Honorable Simba Arati to be the party leader, deputy party leader. Equally, I want to thank him in advance, because I know Baba is a wise leader. I want to thank him in advance, not forgetting to nominate John Ketora, our presidential youth leader, to replace the position of Mbadi. As a representative of this region, Nyanza, politics is about cake.
and the cake is on the table. We, as Nyanza youth leaders, we've been fighting. Nyanza, equally, Kisumu County is the heartbeat of Baba Raila Amolo Odinga. Having thanked him in advance for giving the position to Simba Arati, Baba, remember Kisumu County. Kisumu County, we haven't had a taste of the cake. And we are humbly equally requesting, on behalf of the Kisumu County, and I believe I have my representative youth leaders behind me, we are humbly requesting Baba for the position of the Secretary of Political Affairs. Give it to Kisumu County. We are requesting. And we have equally identified none other than Ruth Odinga, Busia Odinga. Baba, please, in as much as you are going to give Simba Arati, of which I know with your heart, our request is already there. But please, give that position to Kisumu County and give it to none other than Ruth Busia Odinga. Thank you very much. Asante sana, na mimi pia nitakuwa mfupi sana kwa maneno kwa sababu wengi wamezungumza hapa. Kwanza kabisa mimi kwa majina ninaitwa Mosoti Dennis. Mimi ni kiongozi wa vijana katika kutoka Jimbo Tukufu, Jimbo la Kisii. Leo hii tumekongamana hapa katikati ya mji wa Kisumu aswa kama vijana kutoka Nyanza and the Western Region under the umbrella of the ODM Youth League kuzungumza kwa lugha moja. Kwamba sisi vijana wa chama ya ODM tumetangamana hii chama kwa muda mrefu. Na bado tunaipenda na tutasidi kukula chungwa kwa sababu tunaipenda zaidi. ODM tuko tayari. Leo hii tumekongamana hapa kutoka county 8 sikifuatiliwa na Kisi, Kisumu, Migori, Busia, Vihiga, Kakamega. Zote sisi vijana tuko hapa kuongea kwa lugha moja. Ya kwamba kunapo keki ikiwekwa kwa meza lazima watu wa meze mate. Mheshimiwa gavana wa jimbo letu la Kisii, Mheshimiwa Simba Arati, amekimesea kiti mate cha deputy party leader katika chama chetu cha ODM. Sababu tulikuja hapa wakati wa Azimio, we crowned Governor Simba Arati as the patron wa vijana katika Nyanza and the Western Region, na vile vile tumekuja hapa katika headquarters zetu kusema ya kwamba tunamuomba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ya kwamba kijana wetu shubafu, kijana Mheshimiwa Simba, anatosha hiyo kiti. Diposa tumekuja kusema kwa lugha moja ya kwamba atakapopatiwa hicho kiti, hakika atasaidia vijana wetu na chama chetu tukufu kuendelea mbele kutoka kiwango kimoja hadi kingine. ODM. Sisi vijana wa chama cha ODM katika Nyanza region na Kenya kwa jumla, tutatembea na hii chama kwa sababu tunajua wengi wetu wamefaidika kutoka hii chama kwa muda mrefu. Because ODM is the largest political party in East and Central Africa. Wakati viongozi wetu watakapo staafu kutoka uongozini, na sisi vijana tutashikilia hatamu hiyo hiyo kuiendelesha chama chetu mbele kwa sababu ni chama ambacho tunapenda zaidi. ODM. Kwa hayo na mengi na machache, nataka kuchukua fursa hii kwanza kusema ni asante kwa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga in advance kwa sababu wewe unapenda vijana na hakika unapenda chama chetu cha ODM, na pia tunakushukuru kwa ile nomination umefanya na kutuma viongozi wetu Mheshimiwa Joho, Mheshimiwa Mbadi, Mheshimiwa Uparanya, na hizo nafasi zenye simebaki ndio tunakuomba kwa heshima na dhahadhima ya kwamba hao vijana wetu tumekupatia waweze kupatiwa hiyo nafasi vile vile kuiendelesha chama chetu cha ODM kwenda mbele. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki. Waje tupate kijana wetu kutoka Kakamega na yeye pia aweze kusungumza mawili machache tunaposonga mbele. Haya, asanteni sana. Kwa majina naitwa Vincent Mumia. Mimi ndiye kiongozi wa vijana Kakamega County wa chama cha ODM. Hii siku ya leo nashukuru Mwenyezi Mungu
kwa kutupatia nafasi kukutana hapa kama viongozi wa vijana kutoka Western Region, Nyanza, Kakamega, Bungoma, Busia, Vihiga. Tuko hapa sisi wote. Na tuko hapa kwa kauli moja. Tumeona serikali iliomba msaada kwa chama cha ODM ije kiwasaidie kupanga mambo ya serikali, uchumi ulikuwa umeharibika. Sisi kama vijana tunaunga mkono. Na tumeona wamechagua viongozi ambao walikuwa wameshikilia nyadhifa za chama hapo juu. Tukianza na deputy party leader ambaye amekuwa emeritus wa governor wangu emeritus Wycliffe Ambetsa Oparanya, Hassan Joho, Mbadi, Wandayi, waende wasaidie serikali kupanga uchumi. Sisi kama viongozi wa chama tunashukuru na tunaunga mkono. Lakini sisi kama vijana tunataka kuona ni wapi tunawekwa. Kakamega County tumekuwa na kiti cha deputy party leader kwa muda mrefu. Tumekuwa loyalty, tumepigwa tia gas na baba tukipigania democracy. Saa hizi wakati mgawe unapoanza kugawia huko juu katika chama cha ODM, tafadhali mkumbuke Kakamega, mtupatie nafasi. Hata sisi kama vijana to represent our community, our society, wanatutegemea. Nimeona hata jana tumekuwa na mkutano hapo Kakamega mkubwa sana wa delegates ambao walikuwa pia wao walikuwa na mezea mate hiki kiti. Lakini kwa sababu sisi kama viongozi wamekuwa kwa hiyo chama kwa muda mrefu tunajua. Ndugu yangu, acha nikuulize swali rahisi sana. Hakuna vile wewe unaweza kuwa na mgonjwa kwa nyumba yako mwenye tegemeo, huenda ni bwana yako ama bibi yako, na uko na rafiki ni nasi daktari mwenye rafiki yako karibu sana. Na wewe daktari bwana yake anauza majeneza ya kuzika wafu. Na uko na mgonjwa katika nyumba yako. Ukichukua huyo mgonjwa ukipelekea nasi, utakuwa na imani na yeye ya kwamba huyo mgonjwa atatoka ukakia uhai? Hiyo swali inakuja kwamba hiki chama lazima tufuate sheria. ODM ni serikali kivyake. Tafadhali viongozi ambao wako huko juu, msicheze na mambo ya chama. Hawa vijana ambao wamekaa hapa ni watu wamekufa na hii chama na hawana hata kazi. Hatulipi mshahara. Watu wamekuja juzi kwa chama, ninaona wameanza kusema tunataka party leader, tunataka deputy party leader. Mimi nasema kutoka Kakamega, my friend, siwezi kubaliana na hali kama hiyo. Hata jana nimepinga na sasa hizi naendelea kupinga. Simba Arati ni mtu amekuwa loyal kwa chama for long time. Huko Nairobi amepigana, amekuja Kisii, ametoa huko UDA kama kitu kingine. Mimi nitaunga mkono kutoka Kakamega ya kwamba ODM ikitaka mtu shupavu ipatie Simba Arati kuwa deputy party leader. Na hata mimi Kakamega nasema nikiwa na bila uoga, Arati alikuja Kakamega kusaidia gavana wangu kupata kiti kwa sababu ako na uwezo. So sisi kama vijana tutategemea Arati kupigania sisi vijana. Lakini mkigawa hiyo mkate, ndugu zangu, mimi ninakaa hapa kama mtu kutoka Kakamega. Huo mkao ukuje Kakamega pia sisi tufili ya kwamba tuko ndani ya serikali, tuko ndani ya chama. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki, nawapenda sana. Thank you. The other lady, there's only one other. Are you ready? We roll. Good morning, ladies and gentlemen of the Fourth Estate. With me here is a team of ODM, youthful and young officials from Western region of Kenya. Western means Nyanza and the former Western province. So we met here at Sunset Hotel Kisumu today, or Sunday, to deliberate on a raft of issues amongst them. Number one is to confirm and affirm that we're in support of the nomination of the four ODM party officials into cabinet by President Ruto. Number two, that we fully support and will always support our party leader, the Right Honorable Raila Amolo Odinga, in every decision he makes and in his quest to be the AUC chairperson. And that while meeting here, we've prepared a press release that will be read by my colleague Abuajo.
that will come in shortly. But we want to say that as ODM, tuko imara na tutazidi kukula chungwa, ama namna gani wanachungwa. Yeah, yeah, yeah. Kwa hivyo asanteni sana kwa kukuja na mkaribishwe. Aibojo, you come and you can proceed and read the statement. Proceed from there. Akuje tu katikati. It's okay. Badilisha na akuje tu hapa. Mheshimiwa. Just make sure.